Yes, another day, another blessing. Tout d'abord, je vais vous dire Imperial TV, plus 257, et je vais vous dire comment vous êtes, et je vais vous dire comment vous êtes. Nimi, kuri microphone, je vais vous dire que la mission c'est mon vice, la voice, vous m'avez dit news update. Mwoko mabidu sabja wafonzi watu tuwatoreza makuri ya gati ya Mr. Champagne na DJ Kiss Boy from Canada. Mabidu sabja tuwatoreza kwa yobaya muhaya maira ya kugura iPhone 11. Nga Emperor TV mwoko tuma tuyo amere tulinga kubuga wafonzi watu tulinga kubuga tugume tuwa hama news updates tuwa chetu murondela DJ Kiss atubgiru kuri ibivugo hagati yiwe na Mr. Champagne wesho wesho aka Kararinga la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Reka tuwakaja kwanza murawe Mr. Champagne umunye dorero afise uno munsi ngiye muri shop kugura iPhone 11. Reka twereke ine vyabi mede n'umunezero wa Mr. Champagne then tutugereka kuri microphone tubumvishe amwe mu majwi DJ Kiss from Canada yaturungukiye hama utaragira subscribe guy murashobora gukora subscribe kugira mugume muri updates mwongere nguca no muri Rika Shop kugira ngo muri class buberewe reka twakanya mukurikire Mr. Champagne. Indo iPhone ndio ile kabisa ya mwisho mzote hii jina ni Dubo Max kama ndio mwangalizi sasa. Hivi hakuna tena kuongea kwa telefone, kuongea kwa Kiswahili wala Faransi. Ni Anglais tu. Yalo, you do how are you? Thank you. This for this for Max. Thank you. Where are you? Uko wapi? Oh, dunia tuko mu monde. Tunaingia mu monde sasa. Tuko mu monde. Dunia sasa ya sasa. Hakuna tena natumikisha naweza hata tumikisha telefone yenye Chris Brown na tumikisha. Telefone yenye Cristiano Ronaldo. Hello Cristiano. How are you? Where are you going? Thank you very much. Coupe d'Europe. Telefone yangu. Mungu mnaleta kwa msanii wangu. Akaninunulia iPhone. iPhone 12. Ni hatari kweli. Piga fujo. Chunga nicheze kwanza iPhone 12. iPhone 12 attaqué sana pour Instagram. Oh Mr. Champagne, il fait une vidéo. Vidéo ça vous dit que photo ça quoi? Propre. Kumbi kuko fan mwenye anipendaka anaishi Canada anaitwa DJ Kiss. Akasema sipendi ma desordre. Hii ni michezo mko mnaleta kwa msanii wangu. Akaninunulia iPhone. Yes, tukizere kwa mwashoye kuona umunezero Mr. Champagne rafise kubera yarungikiwa muhera yo kugura iPhone 11. Uyu mu make DJ Kiss numwe mu bafonzi bakomeye cyane babu ja flavor ya mafasha basta benshi cyane bwa bino bintu byatumye abafonzi ba Imperial TV batubwira neza na neza ko twabatoreza amakuru ko yo bariyo reka tubumvishe amajwi ya DJ Kiss twamurondeye turamubaza ibintu byinshi ikiri hagati yiwe na Mr. Champagne. Kongera tunamwibutsa yarigeze kuvuga hanyene kuri Imperial TV ko yagiye kuzana label ikomeye cyane ngambi gisagara cya Bujumbura. Ibyo byose muraza kubyumva mu mwe mu bibazo tugiye turamubaza n'inyishu ya Geradoa. Reka mu mukurikire DJ Kiss from Canada. Ndiyo kabisa, mara mwisho kufanya kipindi na Imperial TV nimeahidi nitafanya kitu kufungua label Burundi, ila kwa sababu ya COVID ikachangia ndani, na ndio sababu kubwa imetuma nisishuki Burundi, sababu sihitaji kufungua projects kama ile na mimi sinipo pale sababu ya promotion niwe niko pale. Ila very soon mambo yakiwa mazuri, mambo ya corona kipunguka, kila kitu kwa usalama, nitaweza kushuka Burundi na nitafungua kitu. Nisiongei sana, ila watu watafurahi sana. Na wasanii pia wapo wengi wanaomba ni wasign, wapo wengi, na pia soni tu kila kitu kitaenda bien sana. Kitu kilichosababisha Mr. Champagne nimpatie simu kama ile ni ajili Mr. Champagne amefunguka, kanambia
anahitaji ile simu, sio tu kwa sababu anahitaji. Anahitaji ili aendeleze kazi zake za muziki. Kwa sababu kuna mavideo anachukuaga za ushauri, za kufurahisha watu. Donki anataka video ya quality nzuri. Akaniomba tukaongea naye, nikaweza kumsaidia. Na yeye pia kuna vitu muhimu wao anasaidiaga, tunasaidiana mengi. Ili Mr. Champagne, sikumjua tu ajili niko Ulaya. Tunafahamiana naye toka kitambo. Na pia ni msanii huwa namfuatilia sana na anaweza anajituma. Ile simu sizani kwa ngapi nauziwa Burundi, sizani kabisa. Ila kwa huko kwetu inauziwa $1,200. Lakini Burundi sijui inauziwa ela ngapi. Na pia nasipofanya tu vile kwa mta Champagne eti ngo namsaidia Champagne tu mwenyewe. Mimi huwa nasaidia wasanii wengi sana. Kuna wengine wanatangaza na kuna wengine hawatangazi. Sasa Mr. Champagne ile aliamua kutele furaha yake en public. Ile nasaidia kwa wasanii wengi sana na wengine wakubwa na wadogo wote. Ndio, tunasaidiana katika mambo mengi sana. Kama Champagne ameposte vile ni ajili alionyesha furaha yake, na kuna wengine huwa waposte huwa tunaongea kwenye SMS. Shukrani kama hizo. Na pia Burundi na kuna wengine maswala huwa naona interview. Kwenye interview wanawake, matusi, wengine wote niliotoka nao. Ila kwa ufupi mimi Burundi sina mambo ya mapenzi na sijawahi kuwa na mapenzi na mtu yoyote. Kwa hiyo mambo ya kusema natoka nimetoka na fulani au fulani kaongea haya, sina gaishi kama hizo. Yes, twizere ko mwa muvise DJ Kiss ngira abafunzi bacu ukuri kose kuragiye haona ni DJ Kiss yanuye kiya mahera Mr. Champagne yo kugura iPhone 11 ngo kubera umufunzi wiwe, kandi kubera ko Mr. Champagne yari mu save hama mugume muri update kuma news yacu ya Imperial TV. Ciao ciao.